Halo. Aye. Yes, sir. Nakwambia, naona hiyo ng'ombe amekataa kuzaa. Hiyo ng'ombe mwizi. Ero, habari gani? Iko mwizi nimepita hapa mbio, nimeenda aje? Ero. Kuna mwizi nimepita hapa mbio kama nakimbia. Nimenyang'anya mimi simu kwa mazikio. Nimeenda aje huku? Ero, anaongea na wewe bwana. Si anambia mtu nimenyang'anya simu nimeenda aje? Hii mtu aongee hii bwana. Hii mtu nimenyang'anya mimi simu. Alafu hii mtu nimekataa kuniambia mimi simu yangu nimeenda wapi? Hii mtu kani hii anyang'a aongee. Hello, Ero. Aye. Chura. Mtu amepita hapa mbio kama amenyang'anya simu yangu. Ameenda wapi? Aye. Hii mtu aongee bwana. Mimi atapiga hii mtu. Sasa hii mtu ameenda wapi na simu yangu?